Ebwana, historia imeandikwa. Dar es Salaam Africans ndio klabu ya kwanza katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla kufuzu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni michuano mikubwa sana kwa vilabu barani Afrika na ikiwa inashika nafasi ya pili. Sasa mara baada ya kuandika historia kwa kuitoa Malumba Gallant kutoka South Africa kwa jumla ya aggregate ya bao 4-1, aliyekuwa afisa habari wa Yanga na simu mwingine Haji Sande Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ametoa maneno kuhusiana na wale wote ambao walikuwa naibeza klabu ya Yanga, hususan ni baadhi ya wachambuzi wakisema Dar es Salaam Africans haiwezi kufuzu hatua ya fainali ya kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Manara anasema hivi: wachambuzi wale wa kile kiredio, hususan kabla ya mechi, midomo yao ilikuwa kama hivi. Baada ya mchezo, wengine wamefunguka komenti, wengine wanaposti utumbo, wengine wanaomba msamaha. Wananchi wala msiwatukane, wasameheni, ni njia tunakotaka umaarufu, ila uwe umaarufu japo kidogo tu ni lazima uiseme Yanga, umponde Bugatti, lakini useme Hersi ni msela na hana uzoefu na ni mhuni tu wa gerezani. Leo niwaambie kitu wana Yanga, pamoja na ubora wa kikosi chetu na mipango madhubuti ya kiuongozi, mafanikio yetu ni matakwa ya Mungu. Aliamua kutuvusha na kutupa fursa kwa sababu ya hawa wachambuzi. Waliponda kila kitu cha Yanga, kuanzia wachezaji wetu hadi wadhamini wetu. Walituweka daraja la pili na wakatuambia eti tuwaige makolo. Je, sehemu ikaonekana inajinufaisha na Yanga? Kina Jobu wakaonekana wakija huku kimataifa watashindwa kuperform, kisa wafupi. Profesa Nabi akaambiwa hawezi kutoboa kwenye mashindano makubwa. Tukaziakiwa, kisha wakamtia ujinga hadi feitoto wetu. Leo fei yupo Forozani na kula ulojo. Muda na Baka wanaenda kuvaa medali. Ni Mungu tu, ni Mungu tu. Tunaamini yeye always. Haya kiko wapi? Sisi na timu yao nani mkubwa? Mizani kukaa kwenye kiredio chenu kutuponda dele, mtatuharibu. Mungu kawaumbua kweupe. Yes, ni Mungu tu, again and again and again, ni Mungu tu. Walichobakiza wapiga mizinga kumposti Haji Manara. Aibu imewapata, wamebaki wadogo kama ashu za kunguru. Bata wahedi, kakaeni leo studio mtuponde tena. Kakaeni studio yenu mseme Yanga haiendi finali. Kalopokeni tena na leo kuku nye. Hii ndio Yanga Africans and my name is Bugatti. Kumbuka, narudi kulala nikiamka ni nao fisi kasoro mkia. Na hicho ndicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa Yanga na simu nyingine ni Haji Sande Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwabeza wale wachambuzi wote waliokuwa wanasema Dar es Salaam Africans haiwezi kufuzu hatua ya finali. Na mwisho wa siku Dar es Salaam Africans wamezidisha, wamefuzu hatua ya finali hiyo baada ya kuiondosha Malumba Gallants kutoka South Africa kwa jumla ya aggregate 4-1 na kufanya Dar es Salaam Africans kuandika historia hiyo tamu na adhim katika nchi yetu ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na video hii, lakini pia nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu. Kama hujafanya hivyo, pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @1maxtz, Facebook pia tunatumia @1maxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana.